naitwa Tambo. Nimezaliwa mwaka 90 mkoani Muinga. Baada ya kifo cha babangu, mamangu aliamua kuweza kubadilisha kijiji. Nimekulia kwenye hichi kijiji na kila kitu changu chote nimekifanyia hapa kijijini. Baada ya hapo niliamua kujitoa katika uwingi wa vijana na kuanza kulinda kijiji changu na wanakijiji wote. Lakini sikujua ni mapatano gani ambayo mama yangu aliweza kuyafanya bado nikiwa mtoto. Nilikuja kuyatambua nimeshakuwa mtu mkubwa baada ya kuanza kupinga uchawi kwenye kijiji changu. Nikaja kugundulika kama Sankulio. Nilikuwa chaguo la kwanza katika ukoo wa Sankulio kwa sababu ya kuweza kulinda mkoa wangu wa Muinga. Lakini mapenzi yalikuwa madogo kwa sababu mapenzi yote niliyahamisha katika kijiji ambacho nilianza kuishi. Vijana wote waliweza kuniamini na tukaungana kwa pamoja ili kuweza kuleta ulinzi mkali. Lakini changamoto ilikuja ni baada ya mimi kugundulika kama mwana Sankulio. Na hapo ndipo mke wangu alianza kunisaliti na kutembea na rafiki yangu. Haikujalisha. Lakini nilitamani sana kuwa kama mimi. Ila imeshindikana kwa sababu mama alitaka niwe kama mwana Sankulio halisi. Na ndipo matatizo yalianza. Lakini nakipenda sana kijiji changu. Sauti ninayoisikia ikihitaji msaada ni wewe? Ndio. Wewe ni nani? Kinachohitajika ni wewe kunipa msaada. Sawa. Lakini mbona kama sauti yako inanipa mashaka? Naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani? Mimi ni mtu kama wengine. Ninalia ili nipate msaada. Mbona una maswali mengi? Utapata msaada kama unavyohitajia. Lakini ole wako. Nikija kugundua wewe ni nani, utakuwa umeingia kwenye mtego ambao hakuna binadamu yeyote anaweza kuja kukusaidia. Kuwa makini na hili, na sauti yangu ibaki inajirudia kwenye masikio yako. Alafu siku nyingi hatuchangii. Tunachangiaje ndugu yangu, hauonekani? Ndaonekana aje na shule nini? Akisha. Habari ya Devi? Yaani kuhusu habari ya Devi inasikitisha sana. Baada ya kumbebesha mimba Zuena, alimtoroka. Devi? Devi huyo namfahamu mimi. Karibu mume wangu. Thank you.
mbona umechelewa? Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nafuafua. Nilikuwa na shughuli. Pole na kazi. Asante. Najua nilikuwa nakumisi sana. Acha mimi nikumisi pia. Ila mpenzi wangu. Yes baby. Hivi unanipenda kweli? Nakupenda baby. Kwani unizoe maswali? Kwani una mashaka na mimi? Ni yana mazumuni ya kukuuliza hilo swali. Nilikuwa na hofu na maamuzi yangu. Hivi kweli? Nikitoka kwenye ndoa yangu, utanipokea kweli? Mpenzi wangu, hata leo leo kitoka, nitakupokea na mikono yangu miwili. Nakupenda. Kama siwezi kuangusha. Hivi, unajua kama mimi wangu ashaanza kusikia tetesi kuhusu mimi na wewe? Ni kweli. Katika maongezi yake inaonyesha wazi kama kuna kitu ameshagundua kati ya mimi na wewe. Tena ninavyomjua mshikaji, akishajua kitu ni lazima afuatilie mpaka ajue ukweli. Ila mimi sina uoga. Hii siri ni mimi na wewe kuilinda. Na akija kuuliza, kamwe sikubali. Ninavyomjua mimi wao, endapo akigundua kuhusu ili jambo, nimekwisha. Usiogope. Nakupenda. Niko tayari kupoteza maisha yangu juu yako wewe. Hata akigundua, niko tayari kwa lolote. Naomba utunze kumbukumbu ya maneno yako. Kamwe sintokusaliti. Wala usijali mpenzi wangu. Mama, mimi na masikitiko makubwa sana kutokana na hali ambayo inanitokea. Unajua mama, mimi nashindwa kuelewa. Mama, kwa nini umeweza kufanya hiki kitendo bila kunijulisha mimi mtoto wako? Mwanangu, kama yote nimeyafanya hayo ni kwa faida yako mwenyewe. Wewe ni mlinzi kwenye familia yangu. Na katika kijiji chetu, wewe ni kama mfalme mwanangu. Mama, hivi ufalme una faida gani kwenye maisha yangu mama? Au ulizo unaongelea mama una faida gani kwangu? Mama, tambua tupo kwenye kijiji kingine ambacho kinahitaji msaada wangu mimi. Hivyo watu wakija kujua kama mimi ni Sankuli, mama atanichukuliaje? Unajua fika kwamba sasa hivi tunapambana na wachawi kwenye hichi kijiji. Mama, fikiria. Wakija kujua mimi ni Sankuli, kijiji kizima mama kitanichoma moto mimi. Iliari kwamba mioyo yao yote ina matumaini na mimi ya kwamba mimi ni mlinzi na ninafanya vizuri kwenye hichi kijiji. Mama, kwa kweli inanumiza moyo sana mama. Ningelijua hili mwanzo mama, hata mwenyewe ningeutoa uhai wangu. Mwanangu, nilijua yote yatakuwa ni kwa faida yako. Na maji yakishamwaika hayazoleki. Ungelijua cheo chako mwanangu katika kijiji hiki. Hivi unajua nguvu za Sankuli wewe? Nani anaweza kumpiga Sankuli wala kumsogelea Sankuli? Mwanangu, nienda kutembea kifua mbele. Ukijiamini wewe ni mtu mkubwa. Jiamini mwanangu. Una cheo kikubwa katika kijiji hiki. Mama, tambua kitu kimoja. Sisi watoto pia tuna haki ya kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Mama, wewe ni mzazi. Ulitakiwa kujua baada ya kunizaa. Ni kweli ulikuwa na ndoto ya mtoto wako kuwa mtu fulani. Lakini pia mama, ninavyokuwa na mimi, nina haki mama ya kuchagua nitakuwa nani kwenye maisha yangu. Lakini ni ngumu sana kwa sababu tayari umeshanichagulia mimi nitakuwa mtu fulani kwenye hii dunia. Tofauti kabisa na fikra zangu. Hebu angalia mama. Huwezi kujua kijiji kizima hichi mama kinavyoniamini mimi. Wenzangu wa kazi mama wote wananiamini mimi mama. Sawa. Ulichokiamua ndivyo kimekuwa tayari. Kinachobaki sasa mimi mama ni kuacha hii kazi tu. Mimi sijakata mwanangu. Yote nilijua ni kwa faida yako mwanangu. Mama, hakuna faida bila mtaji. Na mtaji huu ulioupandikiza kwangu, basi faida yake ni moto wangu. Mwanangu, hebu njoo. Nilikuwa na kitu ambacho nitakwambia. Ninakuomba sana wachane na mke wako.
Unasemaje mama? Nasema achana na mke wako, tena ninasema lugha nzuri Kiswahili, achana na huyo mke wako. Makosa gani mama? Hivi unajua kama mke wako anatembea na rafiki yako? Jua kuna magonjwa. Ukija kufa wewe, mimi nitabaki na nani? Mama, naisi katika haya maswala mke wangu wa usiki. Nilijua utakataa, wewe nenda, ipo siku utayaona. Karibu. Asante mke wangu. Yes, aise. Salama. Mbona kama uko vizuri? Uchovu wa mwili tu. Pole sana mke wangu. Unajua siku hizi kazi zimekuwa nyingi sana. Unajua mke wangu, lazima kazi iwe ngumu. Na yanayoendelea hapa kijijini kuhusu uchawi. Unajua nini? Naamini kwamba hii kazi lazima itakuwa ngumu kwa sababu kuzingatia na kijiji pia wanahitaji msaada wetu na wizi wetu. Na sisi tunaendelea kufanya jitihada zetu zote ili kuweza kuhakikisha usalama unazidi kuonekana hapa. Lakini usijali. Japokuwa usiku kabisa, sijapata nafasi hata ya kupumzika. Mume wangu, lazima kazi iwe ngumu. Ukizingatia mambo yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Kuhusu uchawi. Na ujue huu ni uchawi mume wangu, ingawa watajua wewe ndio unawafuatilia. Mimi naogopa. Mke wangu, siku zote nakwambia, unapoamua kumsaidia mtu jambo, uwezo kahesabu uhai wako. Kwa sababu tayari utakuwa umejitoa mwanga kwa sababu yao. Ni vizuri ikija kutokea mimi nikaja kuuawa, lakini kijiji changu chote kinabaki kipo salama. Lakini ninachokiamini ni kukulinda wewe. Usijali kuhusu hilo. Nitakuwa hodari katika kazi yangu. Sawa. Haya. Nakuamini mume wangu, ila unatakiwa uwe makini sana. Asante sana kwa kujali. Lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho najiuliza mke wangu. Unajua sasa na mimi nahitaji mtoto pia. Ile mume wangu. Unajua ukisema hivyo unaniumiza. Kwani unanirudisha nyuma mambo yashapita. Unajua naumia na ukizingatia huu ni mpango wa Mungu. Basi pole mke wangu. Sawa. Nahisi kwamba tumwachie Mungu kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Okay. Basi nikusaidie kuosha vyombo. Karibu kwanza. Kama mambo bado yanaendelea kuwa magumu kwenye kijiji. Sijui ile jambo mnalionaje. Ni kweli. Mambo yanazidi kuwa magumu siku hadi siku. Lakini tunakuwa tufanye iwezekanavyo ili kuhakikisha tunaenda salama na kijiji. Vizuri sana. Yake. Na mtu ambaye anahitaji kuzungumza. Okay, nakusikiliza. Tuko barabarani sasa kidogo kwanza. Yake. Unajua kubwa kwa kazi inalingana na uchungu wake. Unamaanisha nini ukiongea hivyo? Unajua hapa kwenye kijiji chetu kuna mambo haya yaendi sawa. Nashindwa kuelewa. Jake, kumbuka kijiji chetu kinahitaji amani na furaha. Lakini nashangaa watu ambao ni viongozi wetu, watu ambao hawakutuelekeza vizuri, ndio watu wa kwanza kutetea waovu. Nashindwa kuelewa Jake. Hapo nimeanza kuelewa. Wale hujakosea kabisa kuzungumza. Lakini tambua kwamba wale ni viongozi kama wanavyosema. Na najua vizuri kama shida zimeanza ingia haswa kwenye kijiji chetu kwa sababu ya mama. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Kila kitu kinapotokea inabidi ukifuatilie kwa makini ili utakapopata suluhisho
upo sahihi kabisa kwa kitu ambacho unachokifanya. Ni kweli mimi nimekuelewa. Lakini point kubwa, tunataka kujua tunafanya nini ili kuokoa wanakijiji. Vizuri sana. Nahisi ya kwamba Tambwe ndio mhusika kabisa wa haya mambo. Kwa sababu kama yeye ni kiongozi, atakiwa kutetea waovu. Lakini pakitokea maovu, kama kiongozi anatakiwa kuwa mfano. Cha kushangaza yeye ndio anakuwa msaidizi wa kutetea waovu kuendelea kufanya maharibifu kwenye kijiji. Kinachoniuma mimi zaidi ni pale ambapo vijana wengi wanaendelea kufariki hapa kwenye kijiji chetu. Kisha wenye nguvu kama sisi ambao tungeshikamana kwa pamoja na tukasaidizana kufanya kazi kwa kulinda wanakijiji wetu. Ni kweli yake. Kwa sababu hata ukizingatia vifo vinavyozidi kufa wana kijiji ni vya ajabu sana. Sio kwa mpanga, sio kwa kunyongwa, sio kusema mtu ameingiliwa. Hata nashindwa kuelewa. Inabidi tuwe makini hapa isiwe kuna mchezo ambao tamu wanaofanya sisi hatujui. Antonio, ndio maana nimekuambia tunatakiwa kuwa makini. Kwa sababu ikiwa ni mchezo ambao kwa naucheza, si tutaumaliza. Hatupo tu kwa sababu ya kuwalinda wanakijiji. Hata waovu ambao wanaotumia kwa njia za uchawi, tunatakiwa pia kuwafuatilia kwa sababu ni kazi yetu hiyo sisi. Kumbe basi, acha tumtafute kiongozi. Ikiwa utashindwa kuelewa, tutatafuta njia nyingine ambayo itakuwa sahihi. Nesu umenielewa. Ni kweli. Ah, unajua kitu, kama ulivyotuamini wakatoka kuwa walinzi wa wana wa kijiji, tunatakiwa kulifanyia kazi hili pamoja sana. Na kama vile nilivyokuambia, unajua kuna mambo mengine ambayo tusipokuyachunguza kwa makini tutakuja kupata matatizo makubwa kwenye kijiji chetu na kusababisha wanakijiji wanaanza shindwa kutuamini. Okay. Señorita, ninakujua na kukufahamu vema. Lakini moja, ulivyokuja kwenye hichi kijiji, nilijua. Nahitaji kujua ujio wako unahusiana na nini. Nimekuja kwa mambo yangu binafsi na naomba ukae mbali mbali nani. Kukaa mbali na hili sio hoja. Lakini unatakiwa kujua ya kwamba mimi ni mlinzi katika hichi kijiji na ni lazima nifanye ulinzi ipasavyo. Sawa. Unataka kujua kilichonileta hapa? Kuna mama ambaye ni mbaya na ni lazima alipie kwa kile alichofanya. Señorita, ikiwa bado nipo hai kwenye hichi kijiji, hakuna damu ya mwanakijiji yoyote inaweza ikamwagika. Kwa hiyo ninachokihitajia, njia ambayo uliokuja nayo, mara moja unatakiwa kuisafisha na kuondoka haraka. Umechelewa. Nimeshaingia ndani ya nyumba ya hii na lazima damu imwagike. Haiwezekani. Kabla hujaiona nguvu ya wana Sankulio, naomba upotee katika imaya hii. Mama. Nasikia baridi yo. Yani nasikia nisifanye kazi yote ile kusambia baridi. Unauma we? Hapana, sio. Umesha kunywa chai? Bado sijakunywa. Kunywa kwanza chai tuone kwanza. Kweli nitakunywa. Lakini mama, ulichoongea na kaka kila kitu nimekisikia. Lakini hakijanifurahisha. Ni vizuri umesikia. Ina maana maneno yote nimeongea nilikuwa nasema uongo? Sawa mama. Nimekuelewa. Lakini kumbuka na mimi ni mwanamke. Nikifanyiwa haya ambayo unamfanyia wifi yangu, na wewe pia utaumia. Sasa ina maana wewe na wifi yako mnachangia tabia? Hapana. Lakini kumbuka kaka ana tatizo, labda ndio chanzo cha matatizo kwenye ndoa yake. Ndio mimi sijakata yote uko unasema. Kwa nini asiwe mvumilivu? Wewe hujui kuna hadithi nasema kwamba mvumilivu ula mbivu. Na haraka haraka haina baraka. Kwa nini asimvumilie mume wake? Lakini mama, mimi sijapenda. Sijapenda kabisa. Mwache kaka yangu na wifi yangu waishi kwa amani kwenye ndoa yao. Hivi unajua tabia ya wifi yako ambayo unampenda wewe? Yeye ni akutembea na rafiki wa kaka yako. Isitoshe wanambaye wanatumika naye kwenye ulinzi wa kijiji. Mama, unasemaje? Unasemaje? Wewe unakaa unasema sema tu.
Mimi sijampenda na sintompenda kama atakaa anaendelea na hiyo tabia yake. Ila mama, hata kama ni hivyo, unazuka kanayo kumshauri, labda anaweza kabadilika. Akabadilika kitu gani? Hivi ingelikuwa ni yeye ndo ana hilo tatizo, unafikiri mume wake angeenda nje ya ndoa yake? Sawa mama, basi mimi nitakaa naye nimshauri. Kama mshauri wewe. Ule ameshakuwa mfupa ulishinda fisi mwanadamu hatoweza. Asante sana. Yaani kwa kisu navyo nifurahisha, ningetamani hata ulale hapa. Hata kesho ukipata muda, karibu. Ushaende nyumbani, na majukumu ni mengi. Sawa. Nashukuru sana. Umefuata nini kwenye kijiji? Kilichonileta hapa ni kuja kulipiza tu kisasi. Kisasi gani cha kukuta kulipiza? Unajua kama unaweza kupoteza maisha yako. Kufa kwangu ina lazima. Kwa sababu alichomfanyia babangu ni kovu tosha kwenye moyo wangu. Nataka kujua lengo la kisasi chako ni lipi? Kitendo cha wanasankuli walichomfanyia babangu, lazima nilipize kisasi kwa wanasankuli wote. Sitohacha hata mmoja wao. Unajua kwamba chakula sankula ni umoja na ndiye mlinzi katika hiki kijiji. Kwa hiyo naomba urudi ulipotoka. Siwezi. Unaona sana hata mtu za sankula bado hajafikia. Kwa hiyo naomba tuungane kwa pamoja ili tupate kisa hicho kisasi chako. Kuna nini Antoni? Yaani bro nashindwa kuelewa. Ili kwa nini binadamu tuko hivi lakini? Unajua hadi sasa sijaelewa. Kuwa open. Niambie. Ulichokutanana nacho ni kitu gani? Yaani nilichekewa na machongo haya mawili. Hadi sasa hivi nashindwa kukielewa kabisa. Huwezi kuamini. Huyu mshikaji ambaye tunafanya naye kazi. Kweli kabisa. Kutoka na mke wa Tambwe. Wewe. Da. I said kitu kichanganya akili yangu kabisa. Ngoja kwanza. Una uhakika na unachokiongea? Yaani bro, Jack. Sio eti cha uhakika. Mwenyewe kajiona machongo mawili yanatoka magitoni. Yaani na habari hizi lazima nifikishie Tambwe. Ngoja. Tayari umeshakuwa mtu mzima. Na kabla ya kufanya jambo, unatakiwa kufikiria mara mbili mbili. Hivi unafikiria ukikurupuka tu na kwenda hadi kwa Tambwe, uone kama utakuja kuvunja ndoa yake? Jaki, mimi nakuelewa tu sana. Lakini fikiria hili swala ambalo huyu jamaa alifanya, ingekuwa nilifanyia wewe kabisa, ungechukuliaje hili? Vizuri sana, najua kama inauma. Na jambo ambalo analifanya si jambo nzuri. Lakini pia kwa kufikisha ujumbe, unatakiwa kufikiria. Kwa sababu ile ndoa na kwenye maisha si kila kitu ambacho utakiona, aweza kukisikia. Uwe mwepesi kukizungumza. Jack, sawa mimi nakuelewa. Lakini tambua kitu kimoja. Mimi si mtoto mdogo anayelambishwa pipi alafu nikae kimya. Hivi unajua kitendo jamaa anachokifanya kama kitendo kikubwa sana? Eh? Kuharibu ndoa za watu. Sawa mimi naelewa. Ngoja nikwambie kitu. Tufanye hivi. Acha tumtafute tukae naye. Tumuoneshe kwamba kitu anachokifanya amekosea. Tena tofauti na kazi. Tayari sisi ni wana familia. Na haruhusiwi kufanya kitu kama hicho. Lakini tukimweka chini, na imani kwamba atatuelewa. Nesu umenisikia? Sawa, nimekuelewa. Lakini tukubaliane kwa hili.
ikiwa kama mtashindwa kukaza jamaa chini, basi mnafikishia tambo za habari. Usijali kuhusu hilo. Poa. Mimi nitamweka chini na imani kwamba atatuelewa. Okay? Poa jaji. Basi nimejua kwamba kule kwenye umetokea kule ndo habari ya kifo tena imekuja. Lakini sio mbaya. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Basi na hivyo. Tatizo? Wifi, mbona mimi sina tatizo na mume wangu? Niambie kuna tatizo gani? Unajua tu anaongea sana. Kuna mtu anaweza kuja kumwambia mama kama unatoka kimapenzi na mwingine mwanamke. Wifi, na imani unanijua tosha. Hivi mimi? Mimi naweza nikatoka na mwanaume kinyume na kakaako? Mimi nakuamini sana wifi yangu. Lakini kwa gisi mama alikuwa ananihadisia. Nimempinga sana kweli. Lakini wifi yangu, chonde. Kama hauna ukweli kuna hicho, kuwa mbali nacho. Wifi, kwani wewe uniamini? Naomba uaminifu wako ubaki pale pale. Mimi nampenda mume wangu. Na siwezi nikamsaliti. Sawa wifi. Nenda kuchota maji. Nahisi kwamba maendeleo ya kijiji chetu kila mmoja anayaona. Na hadi sasa hivi ni kusema kwamba naona hali inazidi kubadilika. Baada ya vifo kuanza kujitokeza vya ghafla kwenye kijiji chetu. Ili hali kwamba sisi ndio walinzi ambao kijiji kizima hichi kinatutegemea. Mimi ninachokiomba tu ni kwamba ulinzi unatakiwa uzidishwe kwa kasi kubwa sana. Kama tulivyokuwa tunapangilia, mtu akishinda kwenye zamu yake anarudi nyumbani saa 2 za usiku. Mimi na sasa hivi hata kulala ni lazima usiku tu tunafanya ulinzi. Ni kweli mkuu. Hicho ninachoongea ni kweli. Naona jiji letu limepambwa na vifo vingi ambavyo vimetoka ghafla. Na mtu akiuliza mali uchawi, vingine hatujui ni vitu gani. Inatubidi tuongeze ulinzi kwenye kijiji chetu. Na ikiwezekana wanaotumiwa mambo ya uchawi tuwakamate ili tuwapeleke serikalini. Nahisi kwamba yote tunayoongea yapo sahihi kutokana na faida ya kijiji chetu. Na sidhani kama kunaweza kuwa mmoja kati yetu ambaye anaweza kwenda kinyume na mazungumzo haya. Kumbe kikubwa ambacho kipo, tusingelipoteza muda. Suluhisho ni kuzidi kupambana na kuongeza masaa
kama vile Gesi kiongozi anavyosema, kwa sababu ya amani na kudumisha ulinzi kwenye kijiji chetu. Pia wakizingatia malalamiko na kijiji yamezidi kuwa mengi siku hadi siku. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapo ni kufanya kile ambacho sisi kama walinzi tunataka kukifanya, kulinda wana wa kijiji. Mimi sidhani kuhusu swala la muda kama naweza nikapinga. Nipo tayari. Hata mkisema saini usiku hadi saa sita usiku nipo tayari. Kwa hiyo siwezi nikapinga hicho kitu. Kikubwa wana wa kijiji wapate amani. Kama tunavyojua mila na desturi, lazima uzalendo mbele. Mengine yote tafuta baadaye. Tupo tayari kufa kwa sababu ya wanakijiji wetu, ili waendelee kuishi kwa amani na salama. Tuzingatie kidogo. Tuangalie baba zetu walipendaje kijiji chetu. Na sisi kama watoto wao, lazima tuenzi vitu vyote ambavyo walivyovifanya. Tusimame kwa pamoja, tuhakikishe. Kimoja tu, tunatakiwa kuongeza nguvu kwa vijana wengine ambao wapo kwenye hichi kijiji, ili tuweze kusaidizana nao katika hili swala. Nahisi hapo mnanielewa. Tusijichukulie kawaida, kwa sababu maisha ya mtu yanahesabika kwa masaa. Mtu anaweza kalala alafu akaamka amekufa, na kila mtu wote atamtafsiria vile anavyoona. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kwenye kijiji chetu mauaji yamekuwa mengi kupitia uchawi. Na kila mchawi atakayeshikwa lazima adhabu itumike ipasavyo bila huruma. Na sisi tumeelewana? Ndio mkuu. Vizuri sana. Kuanza leo usiku mzima tutakuwa macho tukilinda kijiji chetu. Hakikisha kila mmoja wetu ameoga maji ya chumvi ya asili. Na sisi tumeelewana. Asanteni. Maliza kufua. Bado ndo na nafuafua hapa. Mbona toka? Ah, tuondoka baadaye. Oh. Afuna jioni nika. Ni kuna kitu ambacho labda kinaendelea kusumbua akili yangu kila kukicha. Kama unavyojua, sehemu ambapo kuna upendo, maadui wa wakosi. Lakini kuhusu mimi na wewe, wanakijiji walifurahia sana muungano wetu. Lakini nakuwa tofauti kabisa na leo. Kila kukicha masikio yangu hayachoki kusikia. Mume wangu, mbona shindwa kuelewa? Kuna nini tena huko kwa wanakijiji? Mke wangu, unajua siku zote kilio huanza na mfiwa, alafu jirani ufuata baadaye. Lawezekana ile jambo ninalolisikia kila kukicha, ipo siku litakuja hapa na utakuja kulisikia kwa masikio yako mwenyewe. Hiyo matendo na matendo kwa nje, mke wangu, yanaweza kuja kuzalisha familia yetu. Hivi kuna mwanaume mwingine ambaye unatoka naye kinyume na mimi? Mimi sitoki na mwanaume mwingine zaidi yako, mume wangu. Yao ni wanakijiji wanaongea. Lakini chunga sana sije kuwa kweli. Na ikiwa ni uongo, basi jitahidi sana kujilinda. Ikiwa utaniambia kwamba una mwanaume kinyume na mimi, basi nitakuwa nimeridhika. Na itakuwa ni vema sana ukiendelea kujilinda. Lakini kija kutokea, mke wangu, sipendi kabisa uje kuona uso wangu wa pili. Thank you.
Kaka, na siku mbili hizo ulikuwa unikani kazini. Na nikiangalia kweli, siku hizi kazi yako ni kama vile umesahau. Hivyo na tatizo gani? Ni kweli kaka. Sina tatizo lolote. Lakini hizo siku mbili, nilikuwa najisikia siko sawa. Nikaamua tu nishinde kazini. Pole sana kaka. Najua ndo mambo ya mwili hayo. Lakini tukiachana na wewe familia na hisi kwamba ijambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Okay. Vizuri sana. Ni jambo la heri. Lakini kuna jambo ambalo nazidi kulisikia. Jambo gani tena kaka? Mbona sikuelewi? Vizuri sana kaka. Pia na imani utanielewa. Lakini unajua kilichonishtusha ni pale ambapo nimesikia kwamba wewe unatoka na mke wa Tambwe. Ni kitu ambacho akikunijenga mimi kama mdogo wako. Kisha kijua vizuri kwamba Tambwe anampenda mkewe. Kwa nini umefanya kitu kama hicho ndugu yangu? Ni kweli kaka. Naona siwezi kukuficha kitu. Kwa maana wewe ni ndugu yangu kwa tena rafiki yangu. Kwa natembea na mke wa Tambwe. Ila kichonituma kwake ni moyo. Moyo wa mapenzi. Wewe mwenye fikiria. Katika kijiji chote hiki nimepita wasichana wengi. Lakini nikaona ni vyema nitembee na mke wa Tambwe. Moyo wangu nampenda kaka. Ah. Kaka. Sio rahisi kuelewa. Unajua kuingia kwenye mahusiano ya mtu mwingine inauma sana. Kwa sababu usichokitaka wewe usikitendee mwingine. Hivi ulifikiria mara mbili mara tatu kwamba lighting ilikuwa ni wewe. Kitu kama hicho unakielewaje? Acha nikushauri kitu ndugu yangu. Wewe ni mwanaume. Sawa, mimi naelewa mapenzi. Na mapenzi ni kama majani popote yanaota. Lakini yule ni mke wa mtu. Tafuta mwanamke ambaye utakuja kuanza naye maisha. Nisikie brother. Ukiniambia niache na yule mwanamke, itakuwa ngumu kwangu. Lakini nachokuomba, uniokee siri ili Antonio asijikajua haya. Sidhani kwamba kuhifadhi siri la mapenzi ni rahisi. Kwa sababu unachokielewa, mapenzi ni sawa sawa na ugonjwa wa kikohozi. Uyafichi. Lakini wewe ni mtu mzima. Na nesi kwamba mshauri wangu umeelewa. Utakacho kifanya, kuna kijua mwenyewe. Basi tuende zetu na safari. Nashukuru sana kaka. Pamoja sana. Sawa sawa. Kevin, vipi mbona kama hali yako haiko sawa? Hali yangu itakuwa sawa aje? Na wakati kwenye kijiji mambo mengi yanapitikana sana hapa. Lakini Kevin, unajua mimi nashindwa kuelewa sana. Kwani mambo gani ambayo yanakufanya paka ukawa na stress kama hiyo? Yaani kinachopitikana kwenye kijiji chetu hauoni? Unajua paka saizi sijapata kuelewa. Mimi nadhani maisha ya hapa tunayazoea kama kawaida. Kama kazi tunafanya kidogo tunapata alhamdulillah. Sasa unataka kuniambia au labda kuna matatizo ambayo uko nayo wewe? Unataka usaidiwe. Na no, unasema sisi wanaume. Ingekuwa tabasi na matatizo ningekwambia. Watu wanavyokufa hapa kwenye kijiji. Kila siku tunapata misiba hapa. Wao uone. Sikiliza nikwambie kitu Kevin. Sio kwamba sioni. Mimi kila kitu nakiona na kifuatilia kabisa. Lakini sometimes mimi hizo habari sitaki hata kuzisikia. Kwa sababu kama hili limeandikwa mtu kufa kwa siku zake, basi ndio hivyo imetokea. Si ndio? Hata sisi kesho tutakufa. Unajua kitu kimoja ambacho hujajua. Ingekuwa hata basi watu wanakufa na magonjwa, ningekuelewa. Lakini vifo vinavyotokea hapa kwenye kijiji, hata mimi nikiangalia sielewi hata kitu. Mara unasikia mtu alikogotwa tu kwenye kishimo anakufa. Mara unasikia mtu anakabwa tu. Ufuta niambia ni magonjwa kweli ya? Kevin, sikiliza nikwambie kitu. Tena mimi nakwambia niko serious. Unajua mimi kuna muda sitamani hata kuongea na wewe. Kwa sababu siku zote unapoongea na mimi, sijui masuala ya vifo, sijui nini. Hizi habari mimi sitaki kusikia. Tena umenikwaza bro. Sitaki kabisa. Aha.
Wewe subiri siku itatoka kwenye familia yako. Utakisikia bro. Nasemaje? Nakuaje? Salama kaka, mzima. Mzima. Hawajagomboa? Hapana, mwanangu hajafika. Sawa. Maeneo unayonaje? Ah, naona yuko sawa kabisa. Amekaa sawa kabisa. Vizuri sana. Afu ni kama mimi leo naona sintoweza kutumika usiku. Kwa nini? Una matatizo? Matatizo ni sehemu ya binadamu. Lakini kwangu yamezidi hata binadamu wenyewe. Mbona ntisha? Kuna nini kilichotokea? Patrick. Kuna wakati tunajutia kufanya mambo ambayo tuliyafanya bila kusukumwa. Kwa sababu mioyo yetu inapoamua jambo, uwe na ridhika hadi pale unapolitenda. Ina matatizo makubwa sana ndani ya ndoa yangu. Uwezi kuamini. Ni wewe ndio mtu wa kwanza pekee ambaye nakuja kuambia hili. Ndani ya nyumba mke wangu anashindwa kabisa kunielewa. Pole sana kaka. Unajua kila ndoa ina changamoto. Na kila changamoto unapaswa kubaliana nayo kama wanaume ili upate suluhisho. Na kuelewa. Lakini kumbuka, ndoa ipo kwenye mikono ya mwanamke. Na ana maamuzi sahihi ya kuweza kujua namna gani anaweza kailinda. Je, unafikiria ya kwamba ikiwa yeye ndo anapiga kelele siku zote ndani ya nyumba, unadhani kutapatikana usalama? Kwa sababu maamuzi atakuwa tayari yanayo yeye. Na kitakachobakia ni mapigo tu ya maumivu. Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kama siku zote mwanamke ndo anaweka kelele ndani ya nyumba? Hilo ni jambo unapaswa tatua peke yako kama mwanaume. Usubiri kama mtu wa pembeni atakuja ila kutatulia matatizo ndani ya familia yako. Kaka, yule ni mkeo. Kaa naye, mshauriane, mambo yatakwisha. Sio kila mara ubaki unahuzunika kwa sababu ya matatizo ndani ya nyumba. Unachokiongea ni kweli. Unajua fujo nyingi sana za wanandoa hazitokani na wenyewe, bali matatizo yanayotoka nje na kuja kuasili ndoa nyingi sana na upelekea kusambuka. Sidhani kama ile tatizo linaweza kuwa tatizo langu tu peke yangu. Kwa sababu ikiwa wazee wanatuambia ya kwamba mkiwa wawili lazima mkubaliane kuchukulia na mizigo, wanakuwa wanamaanisha nini? Najua kuna kitu ambacho mke wangu anakitafuta. Na muda sio mrefu nitakimpa. Inaonekana wazi kuna mchezo unaochezeka nje. Kaka, usifanye hivyo. Hizo ni siri zako tu. Patrick, siku zote hisia huleta matukio sahihi. Wacha tusubiri. Naondoka. Alafu kitu kingine, leo siku sitoweza kutumika. Sawa, haina shida.
Antonio, wajua sija kuzoea hivi. Kwa nini umependelea leo tuweze kuongea hapa? Ni kweli Tamu. Moja kwanza nashukuru kwa sababu umenitika bila kujali udogo wangu. Kuna kitu kimoja ambacho nahitaji kuzungumza siku ya leo. Kama utojali. Bila shaka. Unajua kuna nafasi pia, kila mtu ana nafasi ya kusikilizwa pale ambapo anapohitaji kuongea. Tamu. Nahitaji kujua wewe ni nani? Mimi ni nani? Kwani unanijua mimi ni nani? Nafahamu fika kwamba wewe ni mkubwa wangu kikazi. Lakini nina sababu kuu ya kuweza kukuuliza tiketo. Kwa sababu ninavyokujua, ni tofauti kabisa na chini nilichokiona. Antonio. Inaonesha wazi kuna kitu kimoja ambacho tayari umekijua upande wangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni Tamu. Yule yule ambaye unayemfahamu. Ila nahitaji uthibitisho tosha kutoka kwako. Mimi ni nani? Tamu. Wewe ni sawa. Ila nikuombe kitu kama mdogo wako. Naomba uniambie ukweli. Na siri hii nitaitunza. Naitwa Tambwe. Mtoto wa Kizimani. Nimezaliwa Muinga. Na mizimu ya wababu walinichagua kama chaguo lao la kwanza. Ni kusema ya kwamba mimi ni chaguo la wanasankulio. Ila katika hilo sijawahi kufikiria kumzuru mtu yoyote yule. Na ndio kwa maana niko hapa. Najua ningeliweza kutoa siri hii, hakuna hata mtu mmoja kwenye kijiji angenielewa. Na wote wangenichukulia kama mchawi. Ingeleta shida hata kwa familia yangu. Sasa niko hapa. Umeligundua hili. Unajua hapa kija kugundua mtu wa pili, nitaishia wapi? Nitaishia kufa. Naomba uliweke hili kuwa siri. Kwa sababu ya kutunza uhai wangu. Wana wewe ni sankulio. Tamwe. Wala si ofa. Nitakutunzia siri. Ukifanya hivyo, utakuwa hujafanya kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Lakini utakuwa umefanya kwa sababu ya wanakijiji wote. Kwa hiyo tumeweka maisha yetu mikononi mwako. Amua wewe. Si upumzishe akili. Hiyo inakuwa ni shida. Sasa hapa ni kama nilikuwa nakusindikiza wewe tu. Lakini mimi njia yangu ile kule kwa sababu siku ya leo
nina kazi ya kufanya huko mbele. Ah, unajua Tambwe, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe. Kwa sikukwambia kule, ila na hivi, kwa hivi naweza nikakwambia. Sawa, nakusikia. Tangu mamangu atoweke katika hii dunia, maisha yangu yamebadilika sana. Matatizo yamekuwa mengi, sina mtu wa kunisaidia. Nilikuwa natamani kama wewe unaweza kunisaidia kwa hili, lakini wewe uko busy. Veronica, najua hali ilivyo kwenye hiki kijiji. Kila kitu kimeanza kuharibika. Na ndio kwa maana tunasisitizia sana wana kijiji wote wabaki kwenye ramani moja. Unajua kazi iliyopo ni ngumu sana. Sio tu kwa upande wako. Wanakijiji wengi sana wanalia kutokana na mazingaombwe ambayo yanazidi kujionekanisha kwenye kijiji chetu. Sasa kimoja tu labda ambacho kinachoweza kutakiwa ni kwamba ukiona kama nyumbani kwa muda pafai, ni heri nakupeleka kwa mwenyekiti. Hilo linaweza likawezekana, lakini kumbuka mimi na wadogo zangu. Sasa itakuwaje? Naomba nisaidie. Naomba niambie na uniweke wazi, ni vitu gani unavyoviona usiku? Yaani kuna vitu ambavyo huwa vinanitokea usiku vinanitisha. Huwa nakosa mtu hata kunisaidia. Wadogo zangu wote wanitegemea mimi. Yaani tunakuwa na uoga kwa sababu tuko peke yetu, tunacha mtu wa kutulinda. Okay. Veronica, nachokuomba sasa hivi, usikie kitu gani ambacho nataka kukuambia. Na unielewe. Kumbuka wewe ni mkubwa. Na wewe unalea wadogo zako na wewe ndio tegemeo lao. Kama unajua kwamba wewe ndio tegemeo lao, unatakiwa uwe makini na kitu kimoja. Sasa hivi kijiji kimeharibika. Vifo vya ghafla vinazidi kujitokeza muda kwa muda. Unachotakiwa kufanya ni wewe kwenda kukaa kwa mwenyekiti. Iwe inatosha. Tuiache leo. Kesho asubuhi nitakuja na walinzi wengine nyumbani kwenu. Tuweze kuhamisha na kupeleka kwa mwenyekiti. Naisi umenielewa? Nimekuelewa. Na imani tutasaidia sote. Usiofu kwa hilo. Ninachokiomba, endelea sana kusisitizia wadogo zako. Ifikapo jioni, wasiwe kabisa wanatembea katika hichi kijiji. Naisi umenielewa? Sawa, mimi nitafanya hivyo. Asante. Haya. Mwanzo ulivyokuja kwenye hiki kijiji, nilikupa tahadhari na onyo kali kabisa kama usije kuvuka mipaka. Lakini yote uliona yana maana. Ulichokifanya ni kufanya kosa nililokukataza. Sasa leo lazima ujue mimi ni nani na upate kuona uso wangu halisi. Ilinibidi nifanye hivyo. Ilikubidi uweze kuwa mwana kijiji. Sasa unatakiwa kumkuta mahali ambapo ulipomweka.
kama kuna kosa kubwa ambalo sipendi kuliona wala kulisikia kwenye masikio yangu ni kumuona mwanakijiji anakufa kwa sababu ya ujinga wa kichawi wenu. Kwa hiyo hii leo imefikia mwisho kwako. Sintokuacha mzima kwa sababu endapo nikitoa msamaha wangu kwako, utaendelea kufanya mahafa kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo ni lazima nikuondoe. Mwanangu, uko hapa? Kwa hapa mama. Tangu lini? Fika sasa hivi. Nafika sasa hivi? Kwa maana gani? Yaani mama, huwezi kujua namna gani moyo wangu unauma. Kulikoni mwanangu? Mama, unajua kila kitu ulichokuwa unaniambia kuhusu mke wangu. Nimekuta ndiyo mama. Hivi mke wangu mama unakotembea na rafiki yangu mimi? Mwanangu, jua kama mimi nakupenda. Na kama nimesema yale yote ni mapenzi makubwa sana kwako mwanangu. Nakumbuka kama wewe ni Sankulio. Sankulio hazai mwanangu. Sawa. Nitakachokifanya mimi mama nakijua. Na hatukuja kusahau kwenye maisha yake kama alishawahi kukutana na mtu kama Sankulio. So hivyo mwanangu, silipizi kisasi. Hebu kuwa mvumilivu. Nakuomba mwanangu, silipizi kisasi. Silipizi kisasi yule ana familia mbaya mwanangu. Sawa mama. Nimekuelewa. Lakini kwa mapenzi nilionayo kwa mke wangu, naamini ya kwamba maumivu haya lazima ayasikie na yeye. Naumia mama. Ndio najua unaumia mwanangu. Nakusii mwanangu, silipizi kisasi. Kuliko ukichukua maamuzi hayo, ubora unamfukuza mwanangu anakwenda kwao. Ngani mtoto mdogo mwanangu.
uende ukapate yule ambaye na yeye hana hiyo hofu ya kuzaa, na mtaishi naye mwanangu. Mwanangu, kwenye kijiji cha Sankulio kuna mabinti wazuri ambao wanaelewa mila na desturi ya Sankulio. Sio chukue maamuzi ya mabaya juu ya mwanamke. Utakaa na binti mmoja hapa mzuri, tena mtaishi naye mwanangu, ambaye mila zenu zitakutana na mtakaa kwa salama. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kitu kwenye maisha kina historia, na katika historia lazima iwe na mwisho. Nilichogundua ni kwamba hata uwe shujaa kwa kiasi gani, lakini kamwe kuna vitu tu vinaweza vikaifanya ushujaa wako ionekane kama uko mtu mwenye bahati kwenye hii dunia. Niliamini moyo wangu, niliamini nguvu zangu, niliamini pia na akili yangu, lakini nilishindwa kuamini ndoa yangu, ya kwamba kinacholeta furaha ni mtoto. Maumivu yangu sina wa kuyahadisia, lakini nimeona njia pekee ya kuweza kunifanya mimi kuwa hodari tena ni kufanya sababu ya Mungu kuniumba kwenye hii dunia. Wewe ni mwanamke, una moyo mmoja, na chaguo ni lako binafsi. Nashindwa kuamini kwamba kosa la kushindwa kukupa mbegu za mtoto zinaweza sababisha wewe kuweza kutoka nje ya ndoa yako. Kosa sio la kwako, kosa ni la kwangu, kwa sababu nimeoa mtu ambaye sio mke wangu. Nimeoa mke wa mtarajiwa mwanaume mwingine ndani ya nyumba yangu. Iweje nikuoe, nikuweke ndani mwangu, lakini bado moyo wako unatafuta chaguo? Unajua, siwezi nikazuia moyo wako kuchukua maamuzi yako, lakini ninachoweza kukuambia, yatunze sana maisha yako kuliko kila kitu unachokiona kwenye hii dunia, kwa sababu vyote tuvionavyo havikuanza leo. Kuna wamoja walipigania hivi vitu, lakini leo wamezikwa na wakapoteza maisha yao. Samanisha sana uhai ulio nao leo kuliko kitu chochote. Ninaondoka na kwenda mbali yako, sijui kama utarudi kuniona tena mbele uso wako, lakini chaguo lilolifanya lipo sahihi, na mimi nimepata mwanamke bora ambaye hadi leo hajajua chaguo lake ni lipi.
kwa heri mke wangu. Maamuzi yangu ya mwisho nimeweza kukubaliana nayo ulioniambia. Natakiwa kurudi Muinga. Ili kwenda kulinda kile nilicho nacho kiweze kuwa faida kijiji changu. Sawa mwanangu, nimekusikia. Kwa maamuzi ambayo umechagua mwenyewe. Na kumbuka kuwa kila mzazi anapendelea mafanikio ya mwanaye. Na huko ambako unakwenda mwanangu, nenda ukafikie kwenye mafanikio yako. Mwenyezi Mungu anakurahisishie ufikie kwa kile ambacho unakwenda kutafuta huko. Sawa mama. Najua nimeacha pengo kubwa sana kwenye hiki kijiji. Lakini sina budi. Natakiwa pia nende kufanya kazi hiyo nyumbani. Najua ulichokifanya wewe ni kwa sababu pia ya ukoo wetu tu. Japokuwa nimejikuta nipo kwenye kijiji kingine ambacho pia kilihitaji uwepo wangu na msaada wangu. Lakini mama anaamini ya kwamba kwa kile kidogo nilichokifanya nimeshaacha kumbukumbu kubwa sana kwenye hiki kijiji. Basi sina budi mama. Inabidi tu niondoke. Japokuwa nilimpoteza mke wangu ambaye nilimpenda sana mama. Lakini yote kosa sio la kwangu. Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho umechagua ni kuwe mama. Ndio chanzo. Na siwezi bishana naye. Nimeamini kweli Sankuli hawezi akazaa. Lakini nitafanya kulinda wale watu ambao wameshapata ile bahati ya kuzaliwa mama ili waendelee kuwa salama. Lakini kaka, mimi sijafurahishwa na maamuzi yako ya kuondoka kwenye hiki kijiji. Ulitegemewa na watu wengi sana. Unaleta kulivunja moyo wa kila mmoja hapa kwenye hiki kijiji. Sio hivyo mwanangu. Hata kwenye familia yangu walikuwa wanamtegemea sana. Unajua hicho kitu ambacho anakwenda kutafuta kule huko itakuwa ni kitu kikubwa sana. Wewe kazi yako hapa ni kumuombea tu. Maria. Naondoka dadangu. Najua ya maamuzi niliyochukua ni magumu sana. Lakini sina budi. Natakiwa kufanya hiki kitu kwa sababu ya kuweza kumridhisha mama. Najua japokuwa nakwenda huko lakini moyo wangu kabisa upo kwenye hiki kijiji. Mama. Acha mimi niondoke. Naamini yule ambaye unayetaka niwe nitakuwa. Na ukishia niendapo nitafanikisha malengo yangu. Na nitakuja kurudi tena. Basi naomba niondoke na uhakikishe nitakuja kurudi. Nenda salama mwanangu. Na tuacha na uchungu mkubwa mwanangu. Thank you.
Thank you.